Wase, niko na good news. Nika tumeketi chini, nikasikia baba amenishautia. Mama akakuja, akamwambia, acha kushtua mtoto. Hata ujui pa alitoka. What type of lady? Oh my God. Kanza kubishana hapo. Hello. Nikasikia dadi amesema ameendea DNA. Jesus! Good news, itakuwa mtoto wa DNA ule msanii. What did this cause? Feel like